2024. Sasa ni zamu yako kukimbia huku ukizingatia maokoto kutoka Elct and Saccos. Ni ndani ya Kili Marathon 2024. Ndiwo bana nikwambie tizi Tanzania Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla bana ni Kili Marathon 2024, mashindano makubwa kabisa yanayoletwa kwenu bana na kampuni waisani wengi sana. Yeah, tuko na kampuni waisani bana wengi. Kili Laga wako hapa, Tigo pia wapo na kampuni nyingine kibao tu ambazo zinahakikisha Kili Marathon 2024 inafana kabisa na watu wanajishukulia medali zao bana. Na kumbuka tunaadhimisha ni maadhimisho ya kilele cha Kili Marathon 2024 kwa uzuri zaidi bana. Kama unavyoona watu wana enjoy bana kule wanasema Kili Marathon bana, kama unavyoona watu wenyewe wana enjoy, wanaikubali na wanasema bana sisi wenyewe lazima tushiriki kwenye Kili Marathon 2024. Lakini kuambi kubwa zaidi ni Elct and Saccos ambao wanapatikana katika jengo la KNCU. Hawa ili hii ni taasisi ya mikopo bana inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wanahakikisha kwamba unapata mikopo yenye riba nafuu bana, na unaweza pia kuweka hisa zako ukijiunga na Elct and Saccos bana. Nao pia watakuwa kwenye Kili Marathon 2024, wakihakikisha kwamba wanakufungulia ile akaunti yako ili uweze kuweka hisa bana, lakini pia uweze kupata mikopo yenye riba nafuu. Kili Marathon bana usikose bana, tutakuwa na watu kibao, wasanii kibao pia watakuwa mkoa wa Kilimanjaro na watu maarufu sana na nchi mbalimbali zinakutana mkoa wa Kilimanjaro hapa kwa ajili bana ya Kili Marathon 2024. Mambo vipi? Poa niaje? Fresh, unaitwa nani? Naitwa Zakia. Unafanya wapi kazi? Nafanyia quality printing. Pale mbele. Pale mbele eh? Utashiriki kwenye Kili Marathon 2024? Lazima nishiriki, lazima nishiriki jamani. Unaizungumziaje Kili Marathon? Tunaipenda na tunaisubiri kwa hamu Jumapili eh? Tunaisubiri kwa hamu sana, lazima tukeshe. Wow. Msanii gani unatamani umuone kwenye Kili Marathon? Wozu. Wozu eh? Mwana shule mwenye majengo sekondari. Klasmenti. Bwana, klasmenti wa Wozu huyu. Kwa hiyo Wozu nafikiri kuna namna mnabidi mfanye bana umuone dada huyu bana, anakukubali sana. Wozu majengo sekondari, namkubali sana. Wow, rafiki yako vipi? Njema sana tu. Mwanadi vipi? Ya yeah, ndio hivyo bana, watu wanavyoenjoy na watu wanaisubiria Kili Marathon 2024 kwa hamu sana. Kama unavyoona mkoa wa Kilimanjaro wageni wamekuwa ni wengi sana. Hii ni kwa ajili ya mashindano haya makubwa kabisa ya Kili Marathon 2024. Mambo vipi bidada? Poa. Kili Marathon utakuja? Nitakuja. Poa. Waisani ni wengi sana kama nilivyokuambia bana, na watahakikisha unaondoa kiu yako wakati unakimbia. Maji ya Kilimanjaro, Kilimanjaro drinking water, pia ni waisani ambao watakuwa kwenye Kili Marathon 2024. Lakini pia kuna Coca-Cola, watahakikisha bana watu mnapata vinywaji baridi. Tunajua msimu huu bana pia ni wa joto. Lakini dada mambo? Hi. Hai jamani. Hao ni watu wa Kilimanjaro bana wakipita. Moto umewaka. Hapa pia niko na bidada kutoka hapa mkoa wa Kilimanjaro bana, atatuambia kuhusiana na Kili Marathon 2024. Sisi tunakimbia, tunajenga na kumarisha afya zetu kutukizingatia maokoto. Maokoto yanatoka wapi bana? Maokoto yanatoka kutoka Elct and Saccos bana. Hii ni taasisi ya mikopo inayopatikana Moshi Kilimanjaro Tanzania, jengo la KNCU. Mambo vipi? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Diana. Naona kama hii ni kozi fulani hivi. Ni nini? Hii ni kozi ya tourism and tour guide, chuo cha Udizungwa Mountain. Udizungwa? Yeah. Bwana ni bidada kutoka chuo cha Udizungwa na atatuambia kuhusiana na Kili Marathon 2024. Unatarajia nini kwenye Kili Marathon ama ni kitu gani ambacho kitakufurahisha bana, kitakufanya utaenda? Tunatarajia kuona washiriki wengi wakikimbia mbio za kupendeza za kufurahisha. Na pia tunakaribisha wageni wote wakaribie Kilimanjaro kwa sababu Kilimanjaro ni mkoa wa amani kabisa. Ni mkoa wa furaha. Ndio. Jiji letu safi linapendeza. Wow. Kwa hiyo tunakaribisha watalii wengi zaidi wajumuike katika Kili Marathon. Utashiriki mbio za kilomita ngapi labda? Nitashiriki katika kilomita 5.
zile za fun, hii inaitwa fun run. Eh, fun run. Ndio. Tunashukuru sana bidada. Ah, asante. Ebwana niko na brother bana ndani ya mkoa wa Kilimanjaro bana ni moja kati ya wadau pia wa Kili Marathon. Brother habari yako? Nzuri kabisa. Za kwako kaka? Salama kabisa. Ndio ndio. Majina yako kwanza? Majina naitwa Mr. Brown. Mr. Brown, umewahi kushiriki Kili Marathon miaka iliyopita kidogo? Ya, nimeshiriki Kili Marathon muda kidogo. Tangia 2008 mpaka sasa hivi. 18 mimi 18 mpaka sasa hivi kila mwaka nashiriki na sijai kukosa hata mara moja. Wewe unashiriki mbio ndefu au ile fun run ile kilomita 5 hapa hivi? Ah, kwa umri wangu nashiriki ile kilomita half marathon, kilomita 21. Kwa hiyo ndo nashiriki mara kwa mara hiyo. Watu wanataka ufahamu, kuna watu wako mikoani hawajui Kili Marathon. Unawaambia nini sasa wewe kama umeshakuwa mshiriki kwenye Kili Marathon? Kili Marathon hizi ni mbio za kimataifa. Kwa ni mbio ambazo zinashirikisha mataifa yote duniani. Kwa hiyo ni mbio kidogo ni kubwa. Kwa hiyo inapanua wigo mkubwa kwa watu wote ambao wanapenda mbio na marathon kwa ujumla. Kwa mimi nawashauri waje washiriki, ni mbio moja kubwa sana duniani. Ndio ndio. Kuna mkoa wa Kilimanjaro kuna vivutio vingi, kuna vitu vingi. Watu wafahamu kutoka mikoa mbalimbali lakini nchi mbalimbali pia. Ndio. Kilimanjaro ni center ya utalii kwa Tanzania. Kilimanjaro na Arusha ni sehemu ambayo ni center ya utalii. Hasa Kilimanjaro ukiangalia tuna mlima Kilimanjaro, tuna mbuga za wanyama, kuna vivutio vingine kama waterfalls, kuna Marango waterfalls, kuna Mwereni, kuna pia huko Hai, kuna hii sehemu ya Chemka hot spring ipo kule. Na sehemu nyingi za utalii kwenda kutembea. Sehemu nzuri, hali hewa ni nzuri na mazingira mazuri. Kwa nafasi sana kwa utalii. Mwaka huu utashiriki mbio hizo hizo kilomita 21 ama utaongeza kidogo? Sijawahi kukosa na siwezi kukosa. As long as nipo Kilimanjaro, utashiriki Kilimanjaro. Nashiriki kilomita 21 na nitakuepo na naenda kuchukua tiketi yangu.